wangu, jambo la maana ulilonishauri ni kuiba zile hela kuja kupanga hii nyumba. Mara sasa hizi na jumaa mwaya, hivi ninavyokuambia niko single na enjoy, so shida zangu nishavuka muda shoga yangu. Alafu kitu kingine ninachokushukuru, yani ninachokushukuru shoga yangu, ni kuniambia niibe zile hela na nijipange hii nyumba. Oya, umecheza kama pele. Ndugu wangu, bora tu ulivyoiba zile hela na nyumba yako sasa hivi. Umepanga una nyumba yako, unaimiliki. Sio pale mwanzo umengangania kila ninavyokushauri hutaki. Utaki, wana mkusha utaki, saibu unakuja tena na lele la mke mwenzio. Silikuambia uwashane nae nikupeleke kwa gango kakana, oh mina swali, mimi swali hii na swali hii na iko hivyo. Hakuna mapenzi ya hivyo udugu wangu. Wangu nimelipa mwaka mzima. Yani ninachokitaka udugu wangu tu, yule mwanamke atoke mule ndani. Nataka unipeleke kwa waganga wako. Ule ulikuwa unaniambia kipindi kile ili nimwoe yule mwanamke mule ndani. Oya, so kama nimetoka mule ndani, nimeondoka kwamba ndo nimeenjoy, ndo nataka nimwache, nataka tumwoe yule mwanamke mule ndani, udugu wangu nisaidie. Sasa mimi nitakupeleka sehemu. Na huko sehemu jiandae tu kihela, unitolee nauli ya kwenda nauli ya kurudi. Nitakupeleka na watu wangu wazuri sana wanajua mambo. Sio walawama basi. Huu muda sio walawama. Huu muda wa kuenjoy wa kula bata. Na nimekuita hapa nina maana yangu. Nimekuita hapa nina sababu zangu. Nimekuita hapa nikupe kidogo mwekundu mwekundu hata mitatu ndugu yangu uenjoy usikie raha ukienda kwako uenjoy. Sasa nisikilize. Ndugu wangu sitake maneno mengi. Unamkumbuka yule ndugu yangu nilochangia naye baba? Na yeye amefika mule ndani ameanza kuniletea kashi da ndugu yangu mambo alionifanyia sikuwa DC. Ninachokitaka yule naye atoke. Nimemtafutia kimwanamke kwanza kimsumbue mule yeye anajua anapendwa kumbe lile tego. Mimi nimefanya tego tego la maana udugu wangu. Lakini nataka nikoleze na dawa za waganga wako. Ndugu yangu nimetuma hela mimi nimepigiwa ramli Kongo huko Kigoma nishatuma hela kwa waganga wangu lakini wapi? Ushakuzoea wewe una maneno mengi alafu utimize. Wewe mimi nitakupeleka tu kukusaidia kwa vile udugu wangu. Taratibu bwana kufika ndo ushafika. Nimekuita hapa leo upike hicho chakula, tule hizo chapati na kujua chapati za maji unatiaga kitunguu zinanukia nukia fulani unatia karoti. Nataka upike chakula hivyo viazi utengeneze roast fulani hivi ndugu wangu. Nishakuwa tajiri. Kazi yangu mimi kuangalia TV, nigeye remote mwarabu na kukia. Tu kwa vile wewe ni shoga yangu ushakuzoea kitu wewe ushakuwa mvivu. Kila siku fikiwe nitakufikia. Lakini una lolo tuchukua remote hiyo angalia unavyovita. Wewe mwarabu. Mtoto wa Tanga. Wenzangu unajua kuitengeneza pepo, naona utakuwa karibu na mtume. Eh, ndugu yangu niambie. Flash tu nitaka nikushauri kwanza. Kwa hiyo gani usitengeneze madrasa? Labda ukitapata chochote kitu. Maana tangia asubuhi unasoma tu. Inshallah, Mwenyezi Mungu akinijalia nitafungua. Na ndo ndoto yangu kubwa. Haya mwanangu sijajia hayo. Na mambo yangu yamenileta hapa. Nina shughuli ya udugu wangu. Shoga yangu wa mtaani. Baada ya Ramadhani kuna mkinda kwao. Hivyo hapa nikiangalia mazingira yangu ya hela hayakaa sawa. Kwa nimekufuata wewe uili gauni ulipige picha maana simu yako kidogo kali kwenye kamera. Ulipige picha ili unitafute mteja. Nipate niende kwenye shughuli, nataka sale mimi, nataka nikatunze, ni mwagelazi yani watu wanijue mimi ndo Zubeda. Upo shoga yangu. Zubeda mdogo wangu, mimi sikushauri kuuza hilo gauni. Kwanza hiyo tayari ni kumbukumbu ya ndoa yako. Pili, wewe ushakuwa mke wa mtu. Hayo unayoongelea si kwenda kumwagarazi, kutunza. Mi utakoshaneka kwenye dhambi. Yani umeshanishirikisha dhambi. Mi ni Muislamu. Alafu nafunga. Kwa siwezi kukuuzea hilo gauni ndugu yangu. Eti kumbukumbu. Kumbukumbu si tumepiga picha. Yani mi na shida zangu nisiuze hilo gauni nikafanye mambo yangu yaende. Eti kisa nataka kumbukumbu. Kumbukumbu ya nini bwana? Alafu kwenye mambo mengine kusema eti dini. Mimi mwenyewe Muislamu nimeolewa Kiislamu. Na mavazi yangu unavyoona hapa ya Kiislamu. Sawa eh? Na kuhusu dhambi kila mtu atabeba mzigo wake. Hakuna mtu atambebea mzigo wa mwenzie. Kila mtu ana mema yake na mabaya yake. Nitafutie mteja nipate hela mimi. Nataka kunikamwagia lazima kwenye shughuli. Sawa eh? Kuna maana hiyo beda. Kumbo na maana gani mbaya? Wewe umeshakuwa mke wa mtu. Kuna baadhi ya vitu hebu kubali kuviacha. Waachie tu wasichana wengine wadogo wadogo wafanye. Mimi wakubwa niwapatali? Au kwa nimeolewa? Usinizeeshe babu wewe. Afu mimi nikajua mstaarabu. Kumbe jeuli wa kimya kimya. Muda wote uko na juzuu hapo unajifanya poka karibu na Mungu kumbe kiburi wewe. Subeda mimi sikuuzia gauni lako. Mm. Utanisamee tu kwa hilo ndugu yangu. Eti nitakusamee. Sasa kama utaki kuuza ile gauni, huko ndani nitakukomesha. Shenzi wewe.
nimechoka, nimechoka. Yaani bado mapema shaza kuchoka. Hivi ndugu yangu anatafuta nini mimi? Nani? Huyu ndugu yako, huyu dada yako, si dada yako, si mke wenzangu, anatafuta nini mimi? Kivipi? Yaani kila anachotaka mimi anifanyie, yeye anakuwa mbishi. Kwa sababu gani? Nimempa ile gauni, nimwambia nitafutie mteja, mimi nataka niliuze. Yeye anakuja ho, hilo liake litakuwa nani kumbukumbu ya harusi. Kumbukumbu ya harusi simepiga picha si? Sasa mke wangu unajega na kumlaumu kwa kosa hilo. Yule mwenzako kazidi ustaarabu sana. Ana ustaarabu gani bwana? Mimi nataka mteja ili gauni niuze. Sawa, ungetaka mteja ungeniambia. Mimi mwenyewe nina watu kibao nikikuuzia. Yaani nikupe nguo yangu ukaniuzie hapo utaonina ile? Ninakujua vizuri tu, ndio maana nikamtafuta yule hausijelo wangu akanitafutie mteja. Nisikilize mke wangu nikombe kitu. Sio kama pesa usingepata. Pesa yako ungeipata ya nguo yako, lakini isingekuwa kamili kwa sababu mwisho wa siku natumia usafiri kwenye kutafuta wateja. Licha usafiri tu njiani jua kali kama ile inawaka. Nitanunua hata maji nitakunywa. Maana mimi japokuwa nasema nimefunga, mimi sijafunga. Wewe mwenyewe unafahamu kila kitu. Kuhusu swala mimi kukupa nguo kauze sio kweli. Hela hutorudi nayo. Ila kama ukipata mteja, tufuateni mimi na wewe tukauze. Na kingine, yule mtu mimi simtaki humu ndani. Nani? Huyo dada yako. Eh? Simtaki humu ndani. Mimi ndio mkeo na mimi ndio nishatoa kauli simtaki. Maana mwisho siku ataondoka humu ndani. Wewe unamtetea sana. Mbona unamtetea sana yule si mwanamke? Hilo limeisha mke wangu. Ndani miezi mitatu mimi namtoa. Sasa sikiliza, mimi ndo mkio ndo natoa amri. Miezi hiyo? Sasa nisikize nikwambie kitu. Hiyo miwili uliompa mimi naomba nimeongezee mmoja. Hiyo mitatu. Maana mwisho siku tunamstiri humu ndani. Sawa. Ila hiyo miezi mitatu ikifika ile nka aondoke. Na kuhusu ile swala la kupa mimi nguo? Hapana. Kipatikana mteja tutafuatana. Nikupe na kujua vizuri fei. Hii inaitwa kuongeza kwetu tuulizege ndo kama hii. Maana limenikuta jambo sio litegemea. Pangaji anaonekana mwenye nyumba, mwenye nyumba anaonekana mpangaji ndo haya. Bibi wewe vipi? Kuniacha na ugali mimi nasubiri mboga unarudi saa hizi? Tena asubuhi bado ungerudi jana ile ile unarudi saa hizi asubuhi. Shoga we, Zubeda, Zubeda kama Zubeda mwenye jina lako mjini, uogopi mtoto, uogopi mkubwa. Shoga, jana ile natoka hapa naenda kwa masomo. Nisikutane na Patrick ni? He? Ikawaje? Shoga alivyoningangania, kanaambia hapa leo, siondoke mpaka niondoke na wewe. Ehe. Nitafanyaje shoga wangu? Na unajua umetoka kufungua juzi tu. Ikabidi niondoke naye na ukiangalia, yeye ndo ananisaidia hapa mjini. Japo wengine nao, lakini yule ndo boss kubwa wangu mwenzio. Yaani wewe mwezi mtukufu wote umeenda kulala kwa Patrick? Eh? Una haya wewe? Sasa shoga wangu, ninafunga sasa mpaka nisiende. He? Nalikwambia sasa. Nimemsuuza dada yake pesa, sijui mke yao, sijui mke wake yule hata sijui. Nimemsuuza, nimemchamba na mimi hana. He? Kisa nini shoga yangu tena? Kisa nini? Mimi nina kisa. Mimi kiamua tu kumchamba na mchamba. Sina kisa, sina nini. Alafu vile vile. Nataka nimfanyie vituko huko ndani mpaka atoke. Shoga, yani usijali na mimi hapa nipo. Siondoki leo wala kesho. Mbona wanatoka huko mmoja mmoja? Na ilibaki hivi. Nitaka nimpige yule. Sema nikiangalia afya yangu mie na yeye tofu au tushoga yangu. Nataka mie kufa. Ila tungekuwa wote, na sisi tungemchangia. Sasa nafikiri tunaondoka hapa. Yaani hatunaki kwenye mjengo wa Faisari. Yaani mimi hapa dalili ya kung'oka sina. Dalili hatuna. Wataondoka wao mie wataniacha. Eh. Ndio hivyo shoga yangu haya. Twende ndani pa tukafanye mapishi tena saa hizi. Sure. Wanaofunga na wafunge, jioni watapika sasa. Hasina. Sasa tutalipa bwana. Tutalipa, tutalipa. Jamani. Ale wakulipa. Leo umejitahidi kumependeza ndani. Yule naye kama jini alafu alipo. Sijui salamu gani ule. Kila nikimteja haingii kwenye mitego yangu. Na tena amenikela huyu. Eh, ujui tu. Alafu hapo ulianza naye vizuri tu. Kwani usingemkamata yani ungemtimba, ungemtoa. Mimi nilikuwa nimekata hapa nilikana mwangalie. Nyumba yenu kumbe nyote mmeolewa. Yaani mimi ananiuzi. Yaani kila nikijaribu. Ila nitamfanyia vitu gani mpaka nitampata. Tena leo kaniuzi.
Hapo hapo ulianza vizuri tu ungemkamata ungemtimba mimi nikapana kaka tu namwangalia. Nani tena ula asubuhi asubuhi? Ah. Basi nija hapo nilikuja kwenye mboga mboga nitamsuuza. Hey. Yapiga hodi tu saa hizi. Watu tumelala kwenye mijengo yetu. Anaingia kama kwake. Mwanamke alokosa haya asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu. Haya kilichokuleta kitu gani? Wewe mwali kigego koma. Sijakujia wewe mundani. Kitu janijia mundani. Mimi ndo mwenye nyumba na mimi ndo naishi mundani. Alokufungulia nani pako nasema janijia mimi? Yupo nilomjia na ndo nilimfuata. Eti kuna mtu aloniita ndo nilomfuata. Wewe ndo zae. Wewe ndo unaoleta maneno na unaichukua maneno kupeleka nje. Watagombanisha watu. Ya kwako kwa ashakushinda sasa utakaoingilia wenzio. Si ndio? Nitakushikisha adabu mwaka huu. Yaani nyumba utaiona chungu. Sio alokuita wala wewe ulomfuata. Yaani wote mtaondoka humo ndani. Kijani. Kwani unatakaje? Mimi nataka vyovyote vile. Au unavyoona mimi niko vizuri. Yaani vyovyote unavyotaka mimi niko vizuri. Unasemaje? Poa tu. Poa eh? Poa. Yalo. Bisa. Mbona mtapata mimi? Vizuri. Sikio nimemshikisha adabu, leo anaulia tena. Yaani shoga linga. Kwa kuna kiwembe wewe leo ningemharibu sura. Wewe, kama umepohaji wewe Zubeda jamani sasa hivi. Yaani labda ndio. Labda iondoa, lakini mimi nitakumfanyia vituko. Yule hii nyumba tamu. Kuanzia yule anaoleta umbea na hao anawafuata wote wataondoka. Yaani shoga yangu. Wewe. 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 Subiri. Wewe. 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 Mke wangu, ndoa yetu ndo kwanza bado changa. Hata saba hatujamaliza patulipo. Nimeshakwambia watu wengine achana nao. Eti ndoa bado ipo changa. Ipo changa, yaani mambo yanayofanywa na ndugu zako wewe unafurahia eh? Eh? Yaani mimi nilitakiwa nije kwenye ndoa nitulie. Sio makelele kila siku. Afu nyumba ukiangalia ni yangu. Wewe usimenyewa mimi hapa si ndo kwetu? Eh? Hapa si ndo kwangu mimi? Kwa sababu gani kila siku anakuja hapa? Kama muuza mboga mboga kila siku uoni. Huyo sipi zai, sipi nani? Nani? Zai. Watu wengine achana nao. Wapo kwa ajili ya kutugombanisha tu basi. Kwanza ungeniacha nimuue hata huyu mmoja wa mundani wangenikoma. Yaani mtaa mzima ungeniheshimu. Kumuua mtu tena? Ningeua ndio ona nichukuliani. Yaani mimi sijapoa. Yaani unaponiona mimi sijapoa. Yaani umenigombelezea hivi kwa hivi tu nimuumize yule. Tena kama tuliwapa miezi mitatu nataka wiki tu hapa watoke mundani. Kwa fukuza? Ndio. Mwenye nyumba? Mwenye nyumba? Mwenye nyumba mimi na wewe. Yule mwenye nyumba wale. Yaani nani? Yule kidawa aondoke. Yeah, maana akiondoka kidawa na yule kishamsudo chake yule mbea wake na mundani atakuwa kanyaga. Ndio nishakwambia. Jamani. Kwa mtu anakuwa mpumbavu yani akai kwake kila siku kuja huko kwa majumba ya watu. Ah, see. Sasa maisha mpaka lini jamani? Eh? Hii imekuwa ndoa tena au ndoa? Mimi namfukuzaje mwenye nyumba? Mwenye nyumba mimi namtoaje mundani? Ah. Hizi ndoa hizi jamani nyinyi. Ishakuwa ndoa sasa. Mimi namtoaje mwenye nyumba hapa? Mwili umundani yani matatizo yamezidi. Nimekuwa sina amani. Kama unavyomuona yule mwanamke, ngamoto azishi kabisa. Yaani makelele kama unavyoona. Tena haitoshi Zubeda kamleta na mwenzie mle ndani. Ugomvi kitu kidogo sana. Kaniambia una simu kubwa, nipigie picha gauni langu la harusi uliuze. Nikamwambia mimi siwezi kufanya hivyo, alafu ile gauni ni kumbukumbu ya ndoa yako. Kosa. Kanitukana siku nzima ninavyokuambia.
Ndio maana nikakupigia simu nikamwambia dadangu, ebu njoo at least utusuluhishe tukae na amani. Mimi nataka amani tu kwenye nyumba yangu. Afu kidawa, umezidi sana upole. Haya, akupe ile gauni lake la harusi ukaliuza. Wewe ukopo muuza vitu chakavu. Sio hivyo dazai. Tatizo Zubeda kama ana matatizo. Mimi nakuomba kaa chini na Faisali na Zubeda. Ongea nao. Angalau mundani kuwe na amani. Tu basi. Sasa sikiza nikwambie. Mimi hapa siondoki mpaka amani itapatikana. Umezidi na wewe upole. Sasa wewe mimi mwenyewe nishakwambia uatimue, lakini wewe umewangangania kidawa. Eh? Dazai sio hivyo. Tatizo kwa Faisali anaonekana tu muelewa, ila mke wake ndio changamoto. Tukikaa naye chini tukaongea naye vizuri, tunaweza tukaishi kwa amani, lakini sio kuwafukuza. Watenda kuishi wapi? Faisali muelewa. Huyo Faisali aliyewadanganya kwa kuoshaosha vyombo, kwa kufuafua nguo zenu, kumbe alikopoa anataka chumba tu mpe chumba, amuite mwanamke wake akae naye ndani. Leo hii kaamuelewa. Si anawapanda kichwa ni sasa hivi Faisali. Dazai, ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Akija mume wangu, mimi naomba kaa naye chini, uongee naye kuhusu amani ya nyumba. Kwa sababu ninapokuambia kitutu toka jana ameondoka huko ndani, hajarudi. Anapigia simu, hapokei. Anatumia message hajibu. Kwa mume wangu pale unapomuona ana mawazo chungu mzima. Kwa sitaki aongezewe mawazo mengine. Ndio maana nakwambia mimi nataka amani tu kwenye nyumba yangu. Tatizo ndugu yangu wewe kidawa, umezidi unyonge, umezidi upole. Kicho chako chenye kidogo mdogo wangu unaenda kujibebesha mizigo mikubwa ambayo huwezi kuibeba. Mzigo mzito mwachie Mnyamwezi abebe, wewe huwezi.